Asante mheshimiwa Nduati, mgeni wetu wa heshima, mheshimiwa Raila Amolo Odinga, pamoja na familia yake, our host, Chairman SK, na familia yake, mawaziri ambao wako hapa, magavana, masenata, waheshimiwa, MCAs, wageni wote ambao wamealikwa pamoja na wanamuziki, hamjambo. Kiamuhotire. Oko bolire de jeto. Mokohona. Hamjambo tena. Mimi sitaki kusema mengi. Pia ningependa kutilia mkazo mawili matatu ambayo yamenenwa. Na ya kwanza ni ile ambayo imefanyiwa wanamuziki. Na Sir James alisema haijatosha. Lakini dalili ya kwanza ni ku first step. Lazima kutoka hapo iendelee. Na wakati tunaongea mambo ya uchumi, hata ile tunaambiwa mambo ya huko chini, mambo ya bottoms up ni kutunga sheria ambayo itasaidia wale wako chini ili wainuke. Kwa hivyo nataka kumwambia mheshimiwa Gladys Wanga yale ambayo mulifanya na yale ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida ni kutunga sheria that will be enough conducive to allow people to thrive. Wale wanawaambia ya kwamba watawaletea pesa, be careful. You want to be taught how to fish, not to be given fish. Munataka kitu ambao, na mimi nimekuwa treasury. Hakuna mtu anaweza enda store waletee pesa warushie unless anaiba. Tuongee ukweli. Pesa ya serikali huwezi chukua ukapeana. What we can do to enable that money go to the grassroot ni ku increase ile pesa ya devolution. Ili pesa iende mashinani ili biashara iweze kuinuka. We can only grow our economy if the environment is conducive and if we expand for business. Hayo mambo mengine ambayo tunapewa isiwe ni ya kufurahisha. Let us have the discussion that will grow our economy. That is how a country can grow. Mambo ya pili, tuko hapa sote viongozi wengi, tuangalie jambo ambalo litawasaidia wananchi. Kujipiga kifua kusema nionyeshe opponent yangu ni nani, nifanyiwe hivi, mambo bado. Siasa itakuja, watu watajipanga. Na watu wa Mlima Kenya, the most important is to see that our interests are taken care of. Politics is about interest. Tuangalie pahali watu wetu watapata manufaa, wajijenge, iwe ni hii majani, iwe ni kahawa, iwe ni maziwa, mkulima wa kawaida katika mountain asaidike. Kuna jambo ambao mheshimiwa Kanini amesema, na hii ningekuuliza Jacom. Hapa Mlima Kenya, tembea. Hapa kwa bwana SK ni nyumbani, mimi ni kijana wa hapa. Boma langu liko hapa 1.5 kilometers away. Saa ingine kuja lala huko, enda kanisa Gatanga, zunguka watu wa kuone hapa Mlima Kenya. Ili watu wajue hii jamba. Ni jamba ya mutheboriku. Kanatiguo. Tumenye ni jambereku. Ya mutheboriku. Tukutembeze na tutakutembeza. Tutajitolea. Tulikuwa na wewe 202. Na ni hawa wanamuziki ambao walisaidia. Na mimi najua kulikuwa wimbo moja na nilifikiria Susan labda ataimba pale. Na ilianza tu mchezo unbogabo. Ikakuwa ni wanamuziki, ikakuwa who can bogo me?
Eh, sivyo? Wanasema, orengo jimi donga piro sijui, eh? Aparo hii. Eh? Eh, donga paro hii. Raila Molo donga paro hii. Anyang Nyong'o donga paro hii. Na tukaicheza, tukacheza Thika, tukacheza Mount Kenya yote, ikaingia nda? Ndani. Sasa mwaka hii Jakom, tutaita Kegia. Na yuko hapa. Iko pahali itafika, tuimbe wimbo moja. Tuseme, Omo the Dauga reke tumanuo. Akoro wewito reke tumanuo. Kere ora hea ganye dagiria. Sinamna hiyo? Watu waache kusema kuna vitu wanatupatia watuuzi? Watuuzie. Ama namna gani? Haya, mi sitaki kusema mengi, niseme hivi ya mwisho. Huyu mzee, na vile mheshimiwa kamanda amesema, hata hakuna haja ya kusafishwa. Hii ilikuwa ni mashindano ya kisiasa. Watu walirushiana maneno na wakaelewana. Hiyo maneno ikakwisha. Silikwisha. Wale walikuwa narushiana maneno walisalimiana, hiyo maneno ikakwisho. Kwa hivyo mimi nasema hayo tu, na niseme kama kuna sheria zingine ambao wanamuziki mnataka zitungwe, waheshimiwa wako hapa, na Mama Gladys hajachoka. That 1 year, let us see what support the local industry can get. Na niseme hivi nikikaa chini, hiyo copyright board, muachilie Jakoma, ameona imevunjwa leo. Akirudi Nairobi aende aone imevu, so that you can have a friendly board that will help you. Asanteni sana. Asante sana mheshimiwa Peter Kenneth. Kwa ruhusa ya chairman, Maoka Maore, dakika moja.